katika Bwana. Na ni nani huyo anavaa kuwa na hekima? Biblia inasugumusia sana kila mtu ambaye atakaye muongoza mwenzake lazima akubali kuwa na hekima. Na hekima ni Mungu upeana. Bwana asifiwe. Mara nyingi hekima Mungu ndiye upeana. Kwa hivyo ni kumaanisha unaweza kuwa una hekima na umuombe Mungu akupee na akupee. Kwa maana ni kitu Mungu anapeana mwenyewe. Ugae imeni. Sabode si imen. Kwa hivyo hapa inaonesha mtu anaweza kuwa ana. Lakini kwa kule kumuomba Mungu ujikute ya kwamba anekupea. Katika jina la Yesu Kristo. Leo tunataka kuangalia kitabu kile kia Waefeso. Waefeso sura ya kwanza na mstari wake ni wa 17. Waefeso. Somebody say amen. Msomo wangu wa Kiswahili mama ningetaka ukue pale. Waefeso hapa Mungu alikuwa ana, hapa ni Paulo alikuwa anaandikia kanisa. Analionesha ya kwamba kila mmoja anaweza kuomba Mungu hekima. Kwa sababu hekima ni kitu unaweza kuomba upate. Na kuna mambo katika maisha yetu hatuwezi tukayapata mpaka tumuombe Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Efeso sura ya kwanza mstari wa 17 dada yetu akienda kusoma. Biblia inasema ya kwamba Mungu wa Bwana wetu wenye Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo Baba wa utukufu awape enyi roho wa hekima na roho wa ufunuo katika kumjua yeye. Bwana asifiwe. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo awape nyinyi roho ya hekima katika kumjua yeye. Tumuombe Bwana wa hekima sote. Bwana wa hekima sote. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo awape nyinyi roho ya hekima, sabasi amen, na roho ya ufunuo katika njia ya kumjua yeye. Bwana asifiwe. Mstari wa 18 inaendelea kusema baka macho awape macho ya rohoni. Kuna vitu wewe ukawa nazo mpaka uombe mpendwa. Kuna vitu usiviweze vikakuja automatic. Baka usiambie mwene hizo. Bwana asitiwe. Kwa hivyo leo tukiangalia juu ya kuwa na hekima, tunataka kuangalia hekima inatoka wapi. Kwa maana hekima ni kupewa upeanwa. Hekima ni kupewa upeanwa. Biblia inasema ya kwamba neno la ufunuo utoka kwa Mungu. Lakini neno la revelation utoka kwa Mungu pekee. Bwana asifiwe. Na katika hekima ukikaa na mtu mwenye hekima utakuwa mwenye hekima. Lakini kuna hekima inayepeanwa na Mungu. Bwana asifiwe. Hata Yesu alipoelewa anekana wanafunzi miaka mitatu, aliwaambia mnefunuliwa yote Baba aliyenituma nilete hapa. Na nyinyi kwa maana mnepokea hiyo hekima na elimu ya mbinguni, basi na nyinyi mtaanjia hapa Jerusalemu, mtatembea Judea, mtaenda mpaka ulimwengu mzima. Tukianjia hapa Jerusalemu kutoka kwenye roho ya hekima, Yesu alitaka kuonesha wanafunzi wake kile mnekipokea sasa kinaweza kufikia mataifa. Bwana asifiwe. Hallelujah. Naomba unipe amen leaders. Hallelujah. Glory to Jesus. Sema roho ya hekima. Ni kupeanwa upeanwa na Bwana. Bwana asifiwe. Hebu tuangalie katika kitabu kile kia Korozai. Korozai 4:5. Hapa Mungu anasema endeni ulimwengu mzima. Tokeni muende ulimwengu mzima. Lakini mnapoenda kwa mataifa wale ninaye watuma juu yake, tembeeni kwao kwa hekima. Hallelujah.
Mungu waachi hekima. Ni kwa maana najua hekima nitakaye kusaidia. Kuna vitu katika maisha yako, maisha yangu hatuwezi tukayavikia mpaka tutumie hekima. Hebu soma mstari yule. Mstari wa 5. Ine 5 yasema hivi: enendeni kwa hekima mbele ya walio nje. Mkikoboa wakati. Maneno yenu yawe na neema siku sote. Yakikolea moyo. Mpate kujua jinsi wapasavyo kumjibu kila mtu. Bwana asifiwe. Amen. Enendeni kwao kwa hekima. Kisha maneno yenu yawe yenye neema siku zenu zote. Bwana asifiwe. Ili mnapomwendea kila mtu mpate kusimama kwake kwa njia ya kuelewa na kuunderstand. By the way, unajua ni vigumu sana mtu kumwendea mtu na akose ufahamu na umulete kwa Yesu. Uga imeni. Bwana asifiwe. Hapa ndipo natuoneza ya kwamba hapa Wakorosai natuoneza tokeni nje. Muende mkawahubirie wote mataifa wakule nje. Lakini mnapoondoka kwao kwenda kwao leo, tokeni kwao na mkifika kwao muwe na hekima ya kuweza kuelewa jinsi ya kuweza kuwakamata na jinsi ya kukoboa wakati. Kwa hivyo hekima ukoboa wakati. Haleluya. Hekima umsaidia mtu kupita mahali ambapo angi mtu mwingine hangeweza kufika. Mwadhani ya rogosho. Kumbuka naonesha ya kwamba hekima ni nguvu fulani inayepeanwa na Mungu, na hekima ni nguvu fulani inayepeanwa na mtu mwingine mwenye hekima kukuliko. Haleluya. Ni vyema upate kuelewa hii. Ukikaa na mtu mwenye hekima utakuwa na mwenye hekima. Unapokaa na mtu mkubavu utakuwa mkubavu. Unapokaa na mtu mwenye dhambi atakuvuta kwa dhambi. Unapokaa na mtu mwenye kwenda mbali utafika mbali. Unapokaa na mtu anayeona mbali utaona mbali. Na unapokaa na mtu aliye na uweza fulani katika njia ya kuunderstand na utamani kuunderstand kama yeye, utakuwa vile vile kama yeye. Bwana asifiwe. Haleluya. Hapa Wakristo wanaambiwa ondokeni katika hekima, mvike kwao. Na katika kule kuondoka kwenda kwao katika hekima, hivi mama ambaye mnayeambiwa juu yake, number 1, mtakoboa wakati. Bwana asifiwe. Mtakoboa wakati. Number 2, Bwana asifiwe. Katika ile njia ya hekima, hata kuna mambo mtaleta kwa zile nguvu katika hekima ambaye Mungu anewapatia. Sema amina. Glory to Jesus. Mimi napenda hapo. In the name of Jesus. Hapa ndipo Wakorosai katuambia ya kwamba kwa sababu ya nini? Hebu soma mstari wa 5. Nioneza watu hekima hapa, kitu ambaye naye saidia. Enendeni kwa hekima mbele ya wao walio nje. Mkiukoboa wakati. Jambo lipili, endelea. Maneno yenu na yawe na neema siku zote. Yakikolea moyo. Bwana asifiwe. Na maneno yenu iwe na neema siku zote, mkikolea katika moyo. That means enendeni kwao katika hekima huku mkiwa na nguvu ya kuokoa wakati. Kisha na maneno yenu yawe na nini? Neema. Maneno yenu yawe na neema. Unajua kitu ambacho kimepewa neema na Mungu kitapendeka sana. Kwa hivyo naambia na kuaga na ule unambii na anakosa neema katika maneno ya hekima katika kutamuka, unekuta tunamuzukia wote. Sabezime. Hallelujah. Kwa maana neema ni uwezo fulani Mungu anaupeana, unapotamuka sisi wote tunasikia ni Mungu. Oh yes, somebody say amen. Hallelujah. Sema mimi nitaanza kutembea kwa hekima. Sema nitaanza kutembea kwa kuelewa.
Hebu nikueleze neno lingine hapa katika kitabu kile kia Mathayo 10 mstari wa 16. Somebody say amen. Mathayo 10 mstari wa 16. Agarieni mimi na watuma kama kondoo kati ya ubwa mwitu. Basi iwe na busara kama nyoka. Unasikia? Angalieni ninawatuma kama kondoo katikati ya wanyama wengi ambao walio na anza ya kukua ya kuwakula. Amen. Lakini kuweni na nini? Na busara kama nini? Basi weni na busara kama nyoka. Nakuwa watu wapore kama ua. Jihadharini na wanadamu kwa maana watawapeleka mabalazani. Na katika masinagogi yao watawapiga. Nanyi mtashukuriwa mbele ya mawaliwali wa wafalme kwa ajili yangu. Kuwa ushuhuda kwao na kwa mataifa. Lakini hapo watakapo wapeleka musifikiri fikiri jinsi mtakavyo sema. Maana mtapewa saa ile mtakavyo sema. Na asifiwe. Angalieni hapa kanisa. Basi uweni wenye buzara kama nyoka na mkose ubaya kama hua. Yani kuweni wenye hekima kama vile nyoka alivyo mwenye hekima. Yesu akawaambia, ni kwa maana nimewatuma kama kondoo katikati ya wanyama wengi. Amen. Hebu muangalie swala. Bwana ainuliwe. Kule baharini kuna ile ambayo anaitwa mamba. Kwa hivyo akitiza tu aruke kwa mamba atakuliwa. Angalia kwa msitu. Kule kwa msitu pia kuna wanyama wa aina mbili, kuna ambao wanaitwa simba na kuna chui. Wanyama ambao hukula nyama. Na hapa katikati ndipo swara aneketi. Kule majini kuna mamba. Upande wa kusoto kuna simba na upande wa kulia kuna chui. Sasa hapa Yesu anawaambia, atasameni muone. Ninawatuma katikati ya umbwa mtu ndani yenu. Nyinyi mko pale katikati. Lakini akawaambia, kuweni na busara kama nyoka. La pili, mkose umbaya. Jambo la kwanza, kuweni na hekima kama nyoka. Nyoka ukimuona hapa, na hapo kuna mawe na hapa kuna manyasi, uwezi muona mara mbili. Kujivisha anajua kujivisha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hekima inamsaidia mtu kujivisha kwa hatari, na hekima inamsaidia mtu kujiokoa mahali popote anaweza wekwa au hukumiwe. Ugaemeni. Haleluya. Bwana asifiwe. Tena Yesu akawaambia, na muwe na upole kama ua. Akasema, ni kwa maana ninawatuma katikati ya watu ambao watakuwa na ubaya mwingi sana kwenyu. Haleluya. Wewe nyinyi mtakapofika kwao, msiogee ama watu wasiojielewa na kujijua. Lakini, haleluya, Yesu akawaambia, lakini kile mtakasozikia mkiwa mnesimamizwa kwa bao, pande ile na wakili, pande ile mamba manato anuora ambao anatetea watu. Haleluya. Nyinyi, Biblia sema kwamba nyinyi mkiingizwa pale, kaeni pale mkiwa na upole kama wahua. Msio watu wa kutapatapa kila wakati. Maneno kutapatapa kila wakati. Kusema msiojua kama ni mbaya. Nyinyi nyamazeni na mwe wapole kama hua. Yesu akawaambia, lakini mtakaposikia neno lolote wakati mnesimamizwa kwa bao, litamkeni, kwa maana safari ile atakuwa ni mimi ninayezungumza pamoja na nyinyi. Somebody say amen. Mkristo lazima uelewe ya kwamba Mungu anakupenda ukae ukiwa mwenye hekima. Kiongozi ambaye hana hekima avai kupewa kazi ya kuongoza.
Kwa maana watu wengi watakozana kwa sababu yake. Kutakuwa na vita. Kiongozi lazima ujitrain. Ne? Kiongozi lazima ujitrain. Kuwa mwenye hekima. Na hapa Yesu alisema na muwe wa pole. Lazima ujifundize pia uoneze upole wako wa Roho Mtakatifu. Lakini jambo la kwanza zaidi, hekima. Tunaweza kuwa tunakupenda sana. Lakini siku moja ukose kuongea bila hekima. Basi kutoka hapo tukuone ukiwa mtu ambaye asiyefaa, ni kwa sababu ni kosa maneno ya hekima ndani mwako. Somebody say amen. Gusa mwenzako mwambie, mimi nitakuwa na hekima sasa. Nitakuwa na hekima sasa. Bwana asifiwe. Nataka tuende kwenye kitabu kile kia Proverbs. Somebody say amen. Kitabu kia Mithali 18 na mstari wake wa 15. Mithali 18, 15 yasema hivi. Moyo wa mwenye busara hupata maarifa. Moyo wa mtu mwenye busara hupata maarifa. Na sikio la mwenye hekima hutafuta maarifa. Na sikio la mtu mwenye hekima hutafuta maarifa. Zawadi ya mtu hupatia nafasi. Bwana asifiwe. Haleluya. Moyo wa mtu mwenye busara huitafuta hekima. Na hii lazima upate kuelewa vizuri, Church of God. Ninakwambia kwamba hekima ni kutafutwa, utafutwa. Hapa Sulaimani akifundiza, alitaka kuonesha mtu ambaye anakwenda mbali sana, lazima awe na hii character ya kutafuta hekima kwa Mungu wake. Hekima hata kwa wanadamu. Hebu imagine ati hekima, moyo wa mtu mwenye hekima utafuta moyo wa mtu mwenye busara utafuta hekima. Moyo wa mtu mwenye busara utafuta hekima sana. Kwa maana tu hiyo hekima ukiipata itakupatia kibali mbele ya watu wakubwa. Saba amen. Sema hekima. Sema hekima kanisa. Tuseme hekima mpaka isikike. Haleluya. Moyo wa mtu mwenye busara uitafuta hekima. Kwa maana akiipata hekima itampatia kibali mbele ya watu wakubwa. Halo! Bwana asifiwe. Hekima ni kitu kia dhamana, Church of God. Kuwa na hekima. That means inaonesha ya kwamba kuna karakta moja ya mtu mwenye hekima. Aongeagi sana, kwa maana ananyamasaga, aereswe saidi. Uga emeni. Point 2, mtu mwenye hekima ujipatiana saidi kwa watu wenye hekima, na ili angeni hekima kwao. Bwana asifiwe. Number 2, 3, mtu mwenye hekima upenda kusoma na kusikia na kutaka kuelezwa. Mambo hayo matatu ndio inayemfanya mtu apate hekima. Sasa amen. Kama watoto wangu saa hii wanaendelea kusoma, mwingine anaenda sanadi 7, mwingine anaenda 3, nini wanatafuta shule? Ni kwa nini zinyamasi kutowasomeza? Ni kwa maana nataka ule mtoto apate hekima atakapokuwa mtu mkubwa. Sabe semen. Na yeye kwa maana nataka kuwa na hekima, nini anacho kifanya? Anapatiana masikio yake kwa mwalimu Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Number 3, na maana hiyo kujipatiana anafanya nini? Ni kujitoa, anajitoa asubuhi na mapema, anajiandaa, anajiona kule kwa darasa, kwa maana anataka hekima. Mtu mwenye hekima atatafuta zaidi hekima. Mtu mwenye hekima hata soka kutembea na kutafuta watu wenye hekima. Mtu mwenye hekima atakuwa na wingi wa kuketi na kusikiza. Mtu mwenye hekima, haleluya, mtu mwenye hekima atapeana masikio yake na ili apate kujengwa mjengo wa hekima. Bwana asifiwe.
Yesu akasema ya kwamba mjenzi mwenye hekima uketi chini kwanza na kufanya hesabu ya kila naenda ukifanya. Oh my God. Sabada. Sabada. Bwana asifiwe. Uko tayari kukubalia hekima kwa moyo wako? Bwana asifiwe. Glory to Jesus. Hapa Biblia tuoneza ya kwamba mtu mwenye busara uyasikiza sana maneno ya wenye hekima. Ni kwa maana mtu mwenye hekima ujipea kibali mbele ya mfalme. Hebu angaliwe kidogo, ngapu angaliwe mtoto juzi ambaye mpaka tunawaitaga aje? Arubino. Hebu angaliwe mtoto juzi mpaka president anamsalimia. Oh my God. Mkubwa wa elimu Kenya mzima anatembea kwao. Ni kwa maana kunepatikana mtoto aliye na hekima kuliko watoto wote. Na ni kweli vile katoto pia nako kalikuwa kanaongea mbele ya rais. Hata niliona hata mimi siwezi ongea hivyo. Naogopa jameni. Naona kama nitakosea maneno. Kuonesa kale katoto kako na wingi wa understanding ndani ya hekima, ndani ya Mungu. Baka tukaanza kuona yule mtoto atakapokuwa mkubwa ni kama atakuwa mmoja wapo watetezi wa wengine. Somebody say amen. Kwa maana maneno kanayetoa akatoi kama katoto, kanegeuka baada ya kupata ile maxi kalipokea, kaligeuka ulimi, akaona haya, kumbe naweza onekana katika news zote, katika TV zote. TV ni zaidi ya 20, lakini zilimuonesa. Na hata leo najua kataoneswa, hata hii December kataoneswa. Ni kwa sababu ya nini? Mtu mwenye hekima upata kibali mbele ya watu wakubwa. Noelewa. Hata kukosa kusema amen kubwa ni kukosa hekima. Yeah. Kwa maana ni kumaanisha una understanding nikikwambia amen. Ni nani tunayesema amen kwake? Hebu nisikie kama hekima iko hapa. Say amen. Na iendelea hivyo kama unataka kuwa na hekima, my friend. Unaelewa kitu hapa, church of God? Mtu mwenye hekima upata na nafasi mbele ya watu wakubwa. Oh my God. Napenda hii. Naomba Mungu unisaidie nipokee hii. Nataka tuende mbele pia Mithali hiyo 22:17. Hapo mbele kidogo. Bwana asifiwe. Hallelujah. Nita kuingiza hii hata kama utaki, lazima utataka, my friend. Nigetaka uwe saidi yako. Mundo auwe emeni. Amen. Mtu aseme amina. Amen. Yeah. Proverbs 9:9. Ebu tutembe pale kidogo. Mithali 9 mstari wa 9. Hapa Biblia inaongelea juu ya bila hekima. Eh? Nigetaka upate kuwa mwenye hekima kiasi ya kwamba wewe utafundisha wengine kuwa na hekima. Nataka tuanjie mstari wa 9, tutamalizia mstari wa 12. Ambedi unayesema ya kwamba kama una hekima au kima. Mstari wa 9. Okay. Mwelimishe mwenye hekima. Mwelimishe mwenye hekima. Kwa hivyo ni kuelimishwa, uelimishwa. Aha. Naye atazidi kuwa na hekima. Naye atazidi kuwa na hekima. Mfundishe mwenye haki. Wafundishe wenye haki. Naye atazidi kuwa na elimu. Nao watazidi kuwa na elimu. Wenye haki wote. Wafundishe wenye haki. Nao watazidi kuwa na elimu ya kuwa wenye haki. Tuendelee. 10. Kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima. Kumcha Bwana ndio chanzo tu cha hekima. Mtakatifu ni ufahamu. Na kujua utakatifu ni ufahamu wa Mungu. Kwa hivyo kitu ambayo nataka kueleza hapa, mtu ambaye anaye kuwa na utakatifu ama anatafuta utakatifu na anepata, mtu huyo anepata ufahamu wa Mungu. Lakini mtu ambaye dharau utaichukua peke yako. Ehe.
13. Mwanamke mpumbavu. Achana kwanza kwenda kwenda kuzungumza tuongee juu ya mwanamke mkubavu sijui mambo kama haya. Acha tupike kwanza 12. Mtu aseme amen. Amen. Hapa inatuonesha wingi wa masiku. Wingi wa miaka. Unevishwa ndani ya kuvudishwa hekima. Bwana asifiwe. Katika Proverbs 4 Sulaimani kuna mama, kuna baba anafundisha kijana yake kuishi pale. Anamwambia mwanangu, ukitaka kuwa na wingi kwa masiku hapa duniani, jambo la kwanza fanya hivi mwanangu. Ufanya nini? Isike sheria ya Mungu, uivishe ndani yako na ujue kweli yake katika siku zako zote. Naye anapoanambia anamwambia, "Habu nawe ndipo utaishi na kukaa na kuwa na akili nzuri katika maisha yako." Saba semeni. Proverb that I think ni that ni that that 3 I think, ambapo naye pia mama anafundisha kijana yake, mama mzazi anamuita kijana, anamwambia kijana yangu, ukitaka kuwa mfalme na uwe mtu mkubwa katika nchi, jiepushe na mambo mawili. Jambo la kwanza wanawake, ye jambo la pili pombe. Akamwambia, na mwanangu ukisunga mambo hayo, utembee duniani katika njia ya haki. Akaambiwa, hakika utakuwa mkubwa duniani, na pia wewe, oh my God, na pia wewe utaongezeka sana na kubarikiwa hapa duniani. Haleluya. Kuna vitu katika maisha yako inabidi ufundishwe ili uelewe. Bwana asifiwe. Sabalize. Amen. Proverbs 28. Pile vile Biblia ikasema, Biblia ikasema ya kwamba ati kubali maonyo na wewe utaishi. Kwa maana yoyote anayekubali kuonywa atakaa siku nyingi. Lakini yeye asiyekubali kuonywa uangamia hata kuondoshwa katika dunia. Yani nataka kuonza mlagani Church of God, ni vyema kuvudisika hekima. Washa kutozeka na hekima yako. Na kama kuna kitu nimevudishwa, ninajivudisha katika dunia hii kigumu, ni watu kukataa. Umwambia ifanyagu hivi, mtu anafanyaga hivi, unekuta mtu waki amekataa. Yani ataki kutoka kwa mawazo yake, ataki kutoka kwa kujua kwake, ataki kutoka kwa kuelewa kwake. Lakini kumbuka Biblia inatuambia wingi wa hekima umpatia mtu kibali mbele ya watu wakubwa. Mbele ya watu wakubwa. Mstari wa 2 kasema ya kwamba kama una hekima hauna. Amadhani. Kama una hekima hauna. Kumaanisha ya kwamba kuna vitu naweza kuwa auko naso completely. Saba seme. Na kama uko na dharau, dharau ni yako mwenyewe. Ukufaidi wewe mwenyewe. Haina faida ya mtu mwingine. Lakini furahia hekima. Ni kwa maana hekima mtu uvudizwa na kuwa naye. Makosa ni vile watu wanaweza, unaweza ukataa kufungulia mtu ambaye mzuri hekima. Unaweza kukataa kunifungulia hekima. Unaweza kukataa kunifungulia moyo. Ufungulie mtu ambaye unadhani ni mwenye hekima na kumbe si mwenye hekima. Sabarize. Amen. Hallelujah. Sulaimani alisema hivi, ati jisunge na watu wenye maneno matamu. Kuna watu wako na maneno matamu sana. He? Matamu, nego matamu. Kuna watu wanakuwaga na maneno ambaye ni mandasi. Nyam nyam, ukitafuna by the way. Hallelujah. Maneno matamu. Ayukaisha chini pale. Oh my God. Unakula ni kama unakula sakura. Lakini Biblia inasema ya kwamba lakini jisunge. Au kuambiwa uondoke, au kuambiwa usizikize, au kuambiwa usikae na wao, lakini uliambiwa jisunge.
Kwa maana mtu mwenye maneno matamu kukuipa ni rahisi sana. Kwa maana yeye ni mkate mzuri. Amen. Uga amen. Somebody say amen. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Yeah. Hallelujah. Ni kweli kanisa in the name of Jesus. Mm. Uga mhubiri. Twende katika mhubiri. 12 mstari wa 11 nikimaliza. Bwana asifiwe. Ninakuuliza kitu. Kubali kufungulia mtu mwenye hekima maneno. Hebu angalia hapa, mtu mwenye hekima kuna siku moja nilienda tishon mahali nikitaka kujua kitu fulani. Nilipoenda siku ya kwanza sikusika chochote. Dianyiti liona ki na gemoria. No nyinongo nyita kweli. Haleluya. Akaniambia ulikuja siku mbili, siku tatu, siku nne utaanza kupokea ufahamu. Bwana asifiwe. Kuonesha ya kwamba mtu ambaye anataka usika hekima akuagi na haraka na wewe. Uga point. Haleluya. Sini kama Mungu wetu ndugu yangu. Tunaishigi na Mungu akiwa anatuambia mwaka hii. Mwaka hii wakoge. Mwakoi. Mwaka hii. Rima shaka rabu shanda. Nenga yorako ila. Mwaka hii. Utakuwa na vyote. Haleluya. Lakini mwaka ikiisha. Inemalizika na kakuota. Mungu ni kwa nini? Mungu anataka utembee kwake tena mwezi mwaka ingine moja. Aone kama mune understandana. Ni hekima na kuvudiza. Ni kwa maana siku kupata vitu yake hautatoka. Oh, sabada, hautafanya nini? Just imagine Mungu anekaa na wana wa Israeli miaka 40 jangwa. Na akikuja kuwaingiza wapate urithi, anawaambia na mkumbuke msinisahau. Na anawafundisha 40 years in the wilderness. Somebody say amen. Na Mungu hakuhesabu ati ni miaka nyingi. Shida ni kuwa wakati walipokuwa akimaliza 40 years lera mare kagia kirathi kia miaka 40 matiare ya kinyaneru. Sabada, miaka 40 unaishi kwa sure. Na miaka 40 yote hujaelewa. Kuingizwa hekima si haraka. Ili upokee ufahamu si haraka. Urabu shanda. Maybe kuna mambo Mungu anekamata hivi yako, maana najua akikupea uniondoka kwake. Mm. Bwana asifiwe. Na wewe hapa unaleta shida. Mungu ni kwa nini? Mungu anaona mtu utamemuge. Mungu mimi ninajua ukinipea milioni Bwana nitakutumikia. Kwanza unaambia Mungu number 1 nitakutolea vungu. Mungu anaona kwa maana unatoa utatoa tu. Number 2 Mungu anaona na hii mtu akikua ninempatia milioni ni mwezi ni miaka kama miwili baada ya kupatia 1 million na aniongezeka katika maisha yake. Je, atanitumikia? Anaondoka hapa anakukuta Sunday ukiwa kazini. Mungu anatoka in spirit, anaenda miaka 2 hata kukupea milioni, anakukuta siku hiyo ukiwa na masuguli nyingi sana. Alafu anarudi anakukuta na huko hapa saa hii kaka. Mm. Ikaika rotali, kaka ambira. Oh, sana ndo kaka kali. Anania hata mimi ikiwa utakuwa huko kaka ambira. Mm. Amen. Mwujia hapa ujahubiri. Nina ubiri. Somebody say amen. Mungu utakapokuwa unanibariki, sitakosa keza. Nitatembea keza kila wakati. Naenda miaka 2. Ninakukuta ati ukiwa unelala ukisema mnajua vile nimechoka. Pastor at understand. Ukakae bila hiyo baraka. Lakini kama utapata
after miaka bili kutoka today upate kila kitu na uwe kwa kesa after miaka bili hiyo kesa na iona ukue kanisani Mungu uniangalilie watu hawa kama miaka bili lekuja baada ya kuwabariki mwaka huu watakuwa kanisani Mungu niangalie kidogo uniangalilie anaona kama watatu mmoja ameolewa akuje kanisa Hata akuji kesa. Ah, Mungu anasema miaka ingine tano. Ngojea. Abu ni malizia kwa mana najua uta. Tu utasikia njiri leo mana unasikia nina kukewizia. Lakini nakuambia ukweli my friend. Somebody say amen. Amen. Hallelujah. Unajua kuna mtu anakaa hivi. Nani anawaiona? Nani anawaiona ndege akipea mtoto yake za kula? Nani anawaiona ndege kwa kiota? Unawaiona? Kale katoto kanakuwa kanekaa hivi, kakisikia mama yake anakuja, kanaanza kupanua nini? Mdomo. Ili kawekewe hapo ndani mnyongoro. Ni mnyongoro. Ora mlenyita. Hallelujah. Ili kawekewe nini? Mnyongoro. Sakura ndani. Laki. Hivyo ndivyo inaevanana na mshirika ambaye anakuaga, ajamzoea mchungaji. Wala hajabarikiwa. Anakaa macho yake yote ikiwa inamwangalia mchungaji. Eh, uga kiugatu. Lakini wacha Mungu akukumbuke. Unalala ukiwa uneshipa. Ukitaka nguo hata uombi unanunua zuti. Ukitaka kufanya lolote kwa pesa uko naye. Hao wa Kristo ndio wakiingia kanisani wanalalaga. Akiingia hapa tu hivi ako usingizi. Sihitaji Mungu. Ah, naonaga mama yeso wakati anemaliza kupika, anemaliza mavitu yote. Tukikaa hapo vitu kiangalia TV, yeye hayuko huko anerara. Kwa maana amechoka na sasa hapa ni wakati wa kufumusika. Kwa hivyo hataki mambo mingi, kwa hivyo yeye anajiwekelea. Mimi naacha nikiongeleza mtu na anerara. Hivi ndivyo kwa watu ambaye wanetembea sana na Mungu na wanempata. Wanalalaga kanisani. Hallelujah. Bwana asifiwe. Niseme kitu. Siuguswe kucha. Kucha si sana kusa tu. Ili unitafute tu mtafute Mungu na wewe. Niweneke. Najua sikuoni leo. Ninakuona hata miaka 10. Haleluya. Bwana asifiwe. Na Mungu akisiwe hivyo kwako. Uamue saa hii. Ikiitwa kesa uko hapa. Ibada ya jioni uko hapa. Asubuhi na mapema unefika bila hata kuuliza mtu. Uingilie teme. Wewe ukotoa hiyo raha ya Bwana asifiwe. Uga emeni mchungaji ni kweli. Wacha tumalize hiyo neno na hili nikuache naye. Mhubiri sura ya 12 na mstari wa 11. Ili nikuache na hiyo. Tusome. Maneno yao wenye hekima huwa mfano wa michokoo. Na kama misumari iliyogomewa sana. Ndivyo yalivyo maneno yao walio wakuu wa makusanyiko ambayo yatoka kwa mchungaji mmoja. Nuegwa, unasikia? Sina wakati wa kutafsiria andiko hilo. Lakini enda nalo likiwa ndani yako. Ati maneno ya watu wenye hekima ni kama nyundo na msumari uliopigiriwa ikaingia sana na ukakamata vizuri. Biblia inasema kwamba hivyo ndivyo maneno ya wachungaji wale wasemaye. Tutakuja kutafakari hiyo baadaye.